Leo tunakupeleka katika mtaa wa Soko Mjinga ulioko ndani ya mji wa Emali, kaunti ya Makueni. Mtaa huu umekuwa na sifa kabambe tangu kubuniwa miaka ya 50. John Maweu anasimulia kuhusu na anadai kujua tangu akiwa kijana mdogo. Jamii ya Kihindi na Wakamba ndio waliokuwa wengi katika mtaa huu na walifanya biashara pamoja. Mimi nimezaliwa hapo ng'ambo, lakini town yangu ndio ilikuwa hii. Mwaka wa 1956 tulikuwa nakuja hapa na babangu. Mwaka wa 56. Na hapa zilikuwa nyumba kama 6. Ile Smiley Punch na Wahindi na hii sindilio imefuata. Hii iko hapa kwa Kiembe. Kwa hivyo hii town ndio ya zamani na soko ilikuwa pale. Kwa hiyo barabara, lakini wakati watu wamekuwa wengi, wakahamishwa wakapelekwa hapa nyuma. Kutoka nyuma wakahamia tena huku kwa barabara. Au walibomoa, unajua kulikuja watu wa safari. Wakitafuta njia. Wakitafuta nini? Njia. Lakini zingine wakaweka mahali asiku wako. Najua wengine wale wanini wanafanya kupeana pesa. Vitu ibadilishwe. Kwa hivyo unaona hata hizi nyumba hapa zilikuwa nawekwa kama karibu sana. Alafu mtu mwingine alikuwa anaitwa Mwangi kutoka Machakos wakati huo. Akafanya service kakatwa na zikasongeshwa pande ile. Soko Mjinga ni mojawapo wa mitaa ya zamani sana katika kaunti ya Makueni. Peter Masila anayefanyia biashara zake hapa anatoa sababu kadha wa kadha zilizopelekea mtaa huu kupatiwa jina Soko Mjinga. Watu wa huo mtaa kwa kiasi fulani walikuwa wanaonekana nyuma labda kuliko watu wa mitaa ile ingine. Na kwa hivyo kaonekana ya kwamba labda walikuwa wakifanya biashara na wako wamerepuka kiasi ya kwamba wangefanya hizo biashara vizuri. Kwa hivyo nikaa wale wa mitaa ile mingine walikuwa kwa njia moja ama nyingine wanunulia vitu kwa bei ambayo ilikuwa ya chini, na kwa hayo mambo ya kununua vitu vyao ama bidhaa ambazo walikuwa wanauza, basi wakaonekana sio watu ambao ni werefu. Kwa hivyo wao ujinga wao ama kutoelewa kwao kukafanya wale ambao ni wanita ile mingine wawaoneka watu ambao walikuwa nyuma sana. Kwa hivyo mtaa eneo wakaitwa Soko Mjinga kwa sababu watu wa huo mtaa walikuwa nyuma, yani kuerepuka tu yule biashara. Na inaonekana kwa hayo maisha yao wale wengine waliendelea. Si kwa sababu ukinunua kitu kwa bei rahisi na uende ukauze sehemu zingine kwa bei ya juu, hao watu walikuwa kwa njia moja ama nyingine wakifaidika kwa sababu ya watu wa huo mtaa. Miaka ya jadi eneo hili lilikuwa na biashara si haba. Inasemekana mji wa Emali ulianza hapa. Wengi wanadai kubadilishwa kwa barabara kuu ya Mombasa kuelekea Nairobi iliyokuwa inapitia karibu na mtaa huu ndio chanzo cha kuanguka kwa biashara nyingi hapa. Wengine wana mpango wa kuhamisha biashara zao. Watu walihama sana sana, ukitaka maji hata saa hii ukakunywa maji ya chungu peke yake. Na watu kwa vile wapendi maji ya chumvi, kama mimi nimetoka pale kuna fresh lake, maji ya chumvi hayawezi ingia, huwa nakimbia kununua ya duka ambayo iko expensive kidogo. Sasa tungetaka pia tuwekwe maji safi. Na kutokana na hiyo mambo ya maji ndio watu wakahamahama. Alafu pia nimejaribu kuweka biashara, hata sasa hii bado nafanya hesabu vile nazahamisha hii biashara yangu ya chuma kwenye hiyo soko mbele. Sababu nikiitishwa taksi ya hii kazi hata siwezi pata ya kutosha hiyo taksi. Babu inabidi nisumbuke nihamishe hii. Uende kule kwenye watu. Uende kule kwenye watu. Kwa sababu ya hali ya maisha, wengi wamesha acha na wakaama, wengine wakafilizika.
na sababu ni sehemu ambayo iko mbali sana na mahali ambako kuna watu wengi. Basi watu wakaenda kwenye saidi ambazo zinafutea. Matumaini ya wanaofanya biashara hapa yanaendelea kudidimia. Wamedai kushindwa kulipa ushuru kutokana na kukosa biashara. Kujengwa kwa reli ya kisasa ya SGR karibu na mtaa huu pia kulisababisha kifo cha haraka cha soko Mjinga. Je, ni kwa nini? Nenduka tu, maana unajua wakati railway ilijengwa hii ya China. Najua watu walikuwa wanafikia hapo station. Sasa wakafunga, njia zikawa ni huku na pale. Sasa ikawa mtu ni ngumu sana kutokea huku ateremke huku. Miaka kadhaa baadaye, majengo mengi yanaendelea kuchakaa kutokana na kutotumika. Mengine ni mahame na wenyewe waliyafunga zamani. Mifugo kama mbuzi hujisitiri kwa majengo yasiyotumika. Mfano kama hii eneo, nyumba yote imefungwa mlango sababu biashara ni mbaya. Kutokana na kwamba hakuna maji safi na pia area kuna chafu nyingi sana kiasi ambapo hata inaweza kutokea magonjwa mabaya. Sana sana pale hii nimesimama iko takataka nyingi sana. Ambapo sasa ingefaa serikali ichukue hiyo nafasi kwa kusaidia hii soko. Kwa vile moja kivunjika, watu wengi itakuwa wamegonjeka. Hata hivyo, japo kwa mwendo wa kinyonga, wengine wanaendelea na biashara mbalimbali hapa. Maseremala, wasusi na biashara rejareja zinaendelea. Soko Mjinga? Haya. Huenda wenyeji bado wana matumaini ya mtaa huu wa soko Mjinga kurudia hali yake awali siku za usoni.